Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka float. Mimi huwa naelekeza taratibu, huwa naelekeza polepole ili uweze kunielewa, na pia uweze moja kwa moja kuweza kuelekeza na wewe uwafundishe na wengine pia. Sasa jinsi ya kuweka float hapa moja kwa moja namaanisha jinsi ya kuweka float kwenye mitandao ya simu ya huduma ndani ya huduma za kifedha. Mfano, kuweka float kwenye Airtel Money ambayo inamilikiwa na Airtel, ni huduma ya Airtel. Kuweka float kwenye Tigo Pesa ambayo inamilikiwa na Tigo, au kwa sasa kuweka float kwenye Mixx by Yas ambayo inamilikiwa na Yas. Umeona? Au kuweka pesa kwenye Halo Pesa ambayo ni huduma inayomilikiwa na Halotel, au kuweka huduma kwenye T-Pesa, huduma inayomilikiwa moja kwa moja na TTCL, au Airtel Money, huduma inayomilikiwa na Airtel wenyewe. Sasa kuweka float ni kama unamiliki line ya wakala, mfano ya M-Pesa, ili ile pesa ambayo wewe inakufanya uweze moja kwa moja kumtumia mtu mwingine, ile kitu inaitwa float. Umeona? Sasa kuna muda float inaweza ikawa ndogo, yani ikawa kiwango chake kipo chini. Sasa inabidi kama umeishua float kwenye simu, inamaanisha mtu moja kwa moja uweze kuongeza ili uweze kuweza kuendelea na huduma. Maana atakuja mtu anataka kuweka pesa na wewe hauna, utafanyaje? Kunakuwa hakuna jinsi nyingine. Umeona? Kwa moja kwa moja hapo, kikubwa ni unachotakiwa ni kuwa na namba ya mtu mmoja anaitwa yani moja kwa moja kiongozi, kwa sababu kuna watu wanaweka float wakala mkuu. Wakala mkuu inabidi uwe na namba yake, wakala mkuu wa karibu, kwa sababu wale ndio wana uwezo wa kuweka float kwenye laini yako wewe. Kwa hiyo wewe kama wakala wa mtandao wa simu, yani wakala wa huduma za kifedha, iwe kwa benki au kwa mitandao ya simu, ni muhimu sana kuwa na namba ya wakala mkuu wa karibu, kwa sababu huyo ndio atakuboost wewe kwenye biashara. Huyo ndio atakuwa wewe mtu wako wa karibu, kukuongezea float, kukuongezea pesa na kukufanya uweze kusonga mbele. Kwa mimi nilikuwa nakuelezea tu taratibu hapa. Kama hauna wakala mkuu, kuna njia za kumpata. Mfano, yule mtu aliyoipitisha laini yako mwanzo kabisa anaweza kukusaidia kwenye swala hilo la wakala mkuu. Option ya pili ambayo wewe usipate shida, kikubwa usipate shida, ni option hii hapa. Wewe cha kwanza, ongea na wakala wako wa jirani, maana wakala mkuu sio mtu wa kufichwa. Ongea na wakala wa jirani, hata kama ni mtaa wa 5, hata kama ni kijiji cha 6. Nenda ongea naye taratibu, mwambie mimi nitampataje wakala mkuu. Basi ataweza kukuelekeza wakala mkuu, maana wakala mkuu sio mtu wa kuficha. Ukishampata wakala mkuu, utamwambia labda umpata wakala mkuu wa Tigo ambao kwa sasa ni Yas, ambao wana huduma ya Mixx by Yas. Moja kwa moja yule wakala mkuu atakuelekeza vizuri kabisa nini cha kufanya, jinsi gani ya kuingia, akuwekea float ya kiwango gani, na pia wanakuwa na magrupu. Kwa atakuweka kwenye grupu ambalo grupu litakuwa linasaidia moja kwa moja wewe kupata update mbalimbali na kuweza kuongezewa float kwa haraka itakapoisha tu. Kwa wakala mkuu ni muhimu sana na ni mtu wa kuwa naye karibu sana, kwa sababu
atakuja mteja wa haraka haraka chap chap, anataka labda kufanya kitu fulani na wewe hauna float, lakini ukiwasiliana na moja kwa moja na wakala mkuu, iko kitu kinakuwa simple na ni haraka sana, tena bila changamoto yote. Usiache kusubscribe, video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.